Ni twa sio kide mwana mosa isi ana twa sio kide twa diko ya kwa kale Mwenekivila wa chama cha UDA Johnson Nduya Muthama ni wabuthe isi wito na wa Mutongoi wa ulei Raila Odinga kutoa isi maandamano chumwani tuende te kuleana na itambia ya Usumbi Dr. William Ruto kumongamia makomishena alama ale nile mosungi wa makivila cha Usumbi usakwani na mudhelu wiani Muthama AIC ya kana vai mukamba eko ni maandamanoni ayikulia Raila Odinga kuthio muanondo ni waemiwe ni Mutongoi Kaleb chalo ni wa Mutonga. Pahili mukamba wili maandamano. Na kama Raila yeye ana shida, mimi namuomba sasa mambo ya uongozi asahau, aende kanisani, aombewe, aokoke, apewe mkate, ajue namna ya kuongoza maisha yake yale yamebaki akiwa Mkristo, atafute ufalme wa mbinguni. Nuneni wa Mwenekivila wa chama kile kisovete serikali va Kenya UDA Johnson Ruya Muthama ndini wa chadhi cha Mboya na mvudhi wa kutethesha kwa kanisa wa IEBC musini wa wote ndongo yenu ikivudhisia itambia ya ula wa prime minister wa Kenya Raila Amolo Odinga ya kwicha maandamano Muthama ni wale onduna vala wasi kana serikali wa Ruto ni wivangite na vaimu kamba ukuthi maandamano kuondua mawendi ma Raila na ula chumwani kithelu nete cha maandamano ma kuleana na itambia ya kumakudhwa makamishena ana manza maonivani na mevaka va Kenya IEBC Raila kama ndamu ndio inakuchokosa ya watu wana na kuomba safari hii kusahau kama hamkushinda Ruto akiwa pahali alikuwa na mkiwa na kila kitu ambacho yeye anashikilia sasa mwa umeame nyenye pia na yumani Una ni wake ni wako atomba unendo ngo ikauta ile si atianie nake Evo James Mbaloko lono kitia kivela chake bwezi udhulo ni wasiwa na tikiti wa UDA Joy Mutambo Francis Mutungi na ulawe governor wa vama kuweni Professor Kivutha Kebwana wanaume tikile IEBC la yatangazia bunge mo na yatangaza governor sio usinda no leo IEBC la yatangazia kana Ruto ni wasumbikio so ndio watangazia hiyo ndio maandamano mele ya usumbi usumbi atalile kula na hii na inge si atala wa ndesa na kula si akonea wa polling station ni kwa jana that is double standard mumekuwa na maandamano katika serikali zote pengine saa hii ni wakati wa kujiuliza ile damu inamwagikanga wakati unafanya maandamano na machozi ya watu wale wanalia pengine hiyo ndio kizuizi yako ya kutoshika uongozi wa hii Watu wengi Muthama ni wasi kana serikali wa Ruto ni wona nengi okamba myana mingi serikali ni wali anjana serikali ile ingesi anavuti na andiki atene ka mwandu terimbaika na Jonathan Mweke alama ibigete cha theniki makia dhana kuthuko mamyana neyo kwa vaita wa kamba na Kenya yonde kamu ya unai PS wa treasury kwa imo kamba ukiru na ima na ni mana nenga u director kuta Mrs. Mutinga kwa National Museum lakini baa serikali inai na nyuma kere kwa kiusi present Raila kwa kukunenda ni wali atatu permanent secretary, principal secretaries na wawalo ali kata minister na nisi Raila ukila kasi ya Ruto na mundu wenda uongozi wake na waziri yaliyo teua alionyeshe sura ya Kenya wewe ndiye ambaye akafa lakini ungemuuliza je wakati wewe ulienda kula mkate na Uhuru na mkakubaliana mkatoka mkishikana mkono ukifuata Raila maana ndiye mwenye kiti wa hiyo mpango uniletea wakamba viti vingapi tuyo ndai mbea tuto ungeangali mbea mwingi tuto ungee president wetu ya Ruto mbea we mwanya pio nono wa mwana kisiyo kitu cha ileta Yeah, they were living the humility. I'm taking this with a lot of humility. On behalf of the people of Mukwili and the country at large. Na tuokuwa kama kambaya kukamba, tutuwa ibai ina kijone ikitumbe. Kana tuwe kalendesa, kandu wala angi, bayana ila ime, sikalane za choko. Kaleb Chalo, vilingi wa Mavangitwe TV, kumavaa wote. Kaunti ya Makueni.